Master Jay, are you feeling the wee? The wee? Naomba mnisaidie mjaji nyinyi hapo. Master Jay leo hajaja kazini. Yani I don't have anything good to say. Alafu sasa sitaki kuendelea kuongelea kuhusu key. Unaelewa? I'm so sick and tired of talking about key. Jamani, mziki lazima uimbe ndani ya key. Ngoja kidogo brother. Kwa kuwasaidia tu master. Mtu anawezaje kuimba kwenye key? Nini siri ya kukaa kwenye key? Bendi wakipiga ala, yani mziki, kuna do re mi fa sol la ti do, kuna C major, C minor, yani key ziko nyingi. Okay. Wakishachagua hiyo hapo, wewe mwimbaji lazima uimbe zile noti ambazo ziko kwenye hiyo scale. Kwa hiyo hata ukipiga kelele lakini kama hiyo wii haipo ndani ya ile scale ambayo bendi wanapiga, mwisho wa siku ni bure. Ndio maana okay. I keep on saying I'm so sick and tired of talking about it. Naomba if you are sick and tired, go home, stand up and leave. Sitaki na enjoy. I'm having a good time. Nadhani inabidi tuwe na darasa. Yeah. Nadhani inabidi tuwe na darasa kwa sababu nikaugonjwa fulani hivi ambako nikakubwa. Lakini hatuwezi kuwa judge sana wao kwa sababu ni wageni na hii ni kazi yetu sisi kuwafundisha. So pengine we should do that. Maybe we should meet pengine Jumatatu au Jumapili tukutane. Nice. Jumapili I'm busy, Jumamosi I'm busy. I can do Jumatatu. I'll make sure rafiki yangu pia anakuja ili aweze kutufundisha sote tuelewe. Pengine hata mimi hapa naongea niko njia kile lakini sijielewi. Kurudi kwako sasa, April. Toka nimekuona nadhani leo kulikuwa kuna afadhali. Yaani kama mgonjwa leo amekunywa uji. Asante. Okay.